wa kati Busia ilikuwa number 5 in the republic. So inatakikana the county education office pamoja na sub county education officers wakae chini na walimu wajiangalie waone shida iko pande gani na vile wanaweza kutatua hizo shida. One problem ambao naona ni facilities zetu bado ziko chini kabisa, sababu naweza kupata watoto kama 70 wako kwa darasa moja. So they don't have all the convenience of reading, and the teachers also do not have that convenience to move around within the classroom.